ukabila imekuwa mingi. Wakati mnaandika watu, watoto wetu wamesoma hapa, wengine waligraduate 208, wengine 205. Wako nyumbani. Hakuna huko Nandi na wapi? Hakuna mtu aligraduate hapo nyumbani kama mwalimu. Wanaandika watu wao huko huko. Hapa kwetu watoto wetu wako nyumbani. Wakati wanaandika polisi, hapa kwetu wanachukua, hata wanaleta wao pia wanaandikia hapa kwetu. Na wakienda huko kwao, wanapeana mabarua everywhere. Polisi, jeshi, nani. Nono vya nevivyo usiwa luwa mboka asila usiwa.